Nimeambiwa ya kwamba hamuna maji ya kutosha hapa. Na ndio nimeweka, nimesema ya kwamba tunajenga ile inaitwa Northern Collector Tunnel. Tumeweka pesa ya kutosha. Kabla ya Februari mwaka ujao tutakuwa tumehakikisha kwamba hiyo mpango imebaki imekamilika, na hata hii mfereji iliyoharibiwa na hii mjengo wa expressway sasa tunairekebisha, ndio maji ya kuja hapa Mafoko, maji inakuja Syokimau ipatikane na muwe na maji ya kutosha. Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi najua ya kwamba bado mnangojea kazi zingine. Munipatie tu nafasi kidogo. Si mnaona nimekuja kuanzisha hii ya 5000. Mimi narudi hapa. Najua ya kwamba bei ya chakula bado iko juu. Si ni kweli? Na tulikubaliana ya kwamba njia ya kuondoa njaa na kupunguza gharama ya unga ni kusaidia wakulima wetu wazalisha chakula ya kutosha, ndio chakula ifike hapa kwa bei nafuu. Si ndio? Kwa hivyo nimeweka mpango tayari. Mbolea ya kwanza inafika hapa in the next 2 weeks. Ile ingine inafika Januari. Ndio wakulima wetu wapate vile ya kuzalisha chakula. Ndio tupunguze gharama ya unga na tupunguze gharama ya maisha kwa ujumla. Tunaelewana? Tuko pamoja? Shida ambayo ilikuweko ni kwamba wale majamaa waliwacha mambo ya wakulima, wakulima wakaangaika, wakanunua mbolea na 7,000, ndio hiyo bei ya chakula ikapanda. Lakini nimeongea na wakulima wetu, sasa tutaipunguza ili chakula ipatikane kwa bei nafuu. Tumekubaliana? Tuko pamoja watu wa Mavoko? Sisi wote tunakubaliana ya kwamba mambo ya uchaguzi imeisha. Bado kwani bado kuna mambo ya uchaguzi hapa? Si uchaguzi iliisha? Si mwenye kupata alipata? Si mwenye kukosa ngoje? Ama namna gani? Si wangoje na mbele? Si tutakuwa na uchaguzi mwingine 2022? Si wajipange? Ama namna gani?